Ringtone ni msanii mdogo alikwisha, ni mkongwe, mziki wake ulivuma kidogo ukaisha tu hapo Kisii, Nairobi, hata Mombasa sidhani kama watu wanamjua Ringtone. Uliza mtu hata Mombasa amjue Ringtone. Ringtone anajulikana Kisii na Kisii na Narok na Nairobi. Kutoka tu hapa Nairobi ambao anaishi huko kijijini huko, sehemu huko mkabala huko wa city huko pale huko na barabara ya kwenda kwao ndio anajulikana tu. Upande huu mwingine hakuna mtu anajua. Hizi pesa na flaunt kwa nini social media handle? Hizo mimi sijawahi kuona akona pesa. Umeshawahi kumuona zaidi ya 100,000? Umeshawahi kumuona na laki zaidi? 100,000 si mimi natumia mtoto mmoja tu ana dance. Ngoja nikuoneshe message. Ngoja tuone. Sio kama director anaweza kuzoom in. Si mimi natumia hiyo pesa kwa dakika moja tu namtumia mtu mmoja. Tutachukua katawe. Yes. Si hiyo ndio anakuaga naye tu. Sijui kama atumia ama inakuaga ya muuza duka ya mange huko Tanzania wanasema mange. Ya mangi. Ni pesa ya mange anaenda anasema ana record na kamera anarudisha kwa duka ya M-Pesa. Mimi sijai kumuona na pesa Ringtone.